kazi wacha nikuambie, ni vile usema, sasa tuko digital. Sikatai, lakini wazazi ni wale wale, lakini na mama Mali ambao hawako kwenye Twitter. Siwone na mimi nimetengeza kuonesha wa, kama kitendo kama hiki kimetokea kwa sababu ya nini? Simu na vitu kama hizo za siri mtoto kupata. Lazima kuambie juu mengine yako hapo, labda mamake alitukano. Hezi nyamaza kazo. Na kizazi cha sasa muko na uwazi. Na ni, unajua ukijua kukontrol huo uwazi wa sasa, utakuwa na boma nzuri sana. Mimi sioni kama kuna makosa kukosolewa. Mimi mwenye ukaa chini, wacha watoto wangu, mabosu wangu wale wamenisimamia, nikawauliza kazi nzuri, ndio nzuri, hakuna makosa unikosoe. Juu kila leo mtu akikukosoa ndio anakufanya unapanda juu, na wengine wetu wanaona ukikosolewa unarudishwa chini. Lakini kazo leo, labda mtu bosi wangu kama vile Fadhili Ben ni wadogo kwangu, mimi naweza kuwa na makosa, lakini unaona wananyamaza kwa sababu wanaona mama na umri mkubwa pale. Unisaidii nikikosa, mimi upenda hata mimi uambia, niambie mama hapa umefanya hivi na hivi na hivi, maliwazo umefanya hivi na hivi madhe. Lakini unajua njia ile utamwambia, sio njia ya kumudhi ama ya matusi. Pale kuwe na heshima, kwa sababu kazo unaona kama sisi hatukuambiwa, hatungekuwa tuko hapa mpaka leo. Kwa sababu mimi nimepewa kipawa kweli na Mungu kazo kabisa najua, lakini kuna ule naye Mungu amempa kipawa, huyo producer ama mkubwa ule anakusimamia kazini, anajua kukupanga ndio hichi kipawa kiwe juu zaidi. Unaona kazo. Sasa leo hii yeye akinyamaza akusaidi, na yeye pia ajisaidi, kwa sababu kama leo kazo kipindi kama kuzacha chaonekana na watu wengi sana, sifa haziji kwetu sisi tunakaa. Jambo la kwanza unaulizwa ni nani usimamie hicho kipindi, ni producer wako anaitwa nani, anafanya kazi nzuri. Unaona, kwa sababu anatupanga na sisi pia tunamwambia, kunakuwa na uwazi. Wewe ukimwambia, sasa sisi ni watoto kwao, na unaona sisi tukiwaambia tukienda hivi na hivi wanaje, kutakuwa sawa, waitikie. Na nyinyi wakituambia sisi fanyeni na hivi, tuitikie, tukikutana pamoja, unaona mambo yanakuwa sawa. Kwa hivyo tupatie watoto wetu uhuru wa kusema. Ndio unaona wengine kazo, nitarudia hapo tena, wanabakwa kwa sababu akimwangalia mama ni ule ana nafasi, mama ni mkali, hana hiyo dakika, hataki kukusikiza. Mtoto mwingine anamwambia mamake, nataka madhe tuongee, wao nioni napika. Sasa ujui ni nini huu mtoto alikuwa anataka kukuambia, maybe alikuwa anataka kukuambia hiyo ndio uzuie kusifike huko kote. Wezi niambia kama wale watoto wawili walibebeshwa mimba na baba yao na wana, wako na mama yao, hawakuongea hama hawakusema, ni vile unasema kazo tumezembea. Mzazi akiambua kitu kama kile na mtoto wake, anaona ho, nikisema nitakosa bwana. Unaona? Unanyamaza, yanakuwa yoyote. Lakini baadaye unakuja unajutia, unasema heri ningemsikiza huyu mtoto nirekebishe. Na kama mimi siwezi mrekebisha, nina rafiki yangu ule close ambaye unajua anahifadhi siri zako na hatoi maneno kama hayo nje, unaenda unamwambia, mimi kwangu kuko hivi na hivi, waona utanisaidia vipi, japo mimi sipendi kazo kutengezewa nyumba yangu na marafiki, heri nyumba yangu nitengezewe na wazazi wangu, ama nipate shauri kutoka msikitini ama kanisani, kwa makadhi, kwa ma nini, mapasta au wakushauri watu. Mimi huona ni bora, kwa sababu ule atakujenga, atakueleza na utaratibu, na atakueleza vile utafanya usiharibu nyumba yako. Leo hii mimi nakimbilia mwingine, namwambia ndio.